hujawahi kubadilika wehande. Najua utajifanya besti na mke wake mpaka kuamini mazima. Baba yetu ni msiri sana, huwa hapendi kuongea vitu vyake. Matokeo yake sasa inatubidi tugeuke kwa wapelelezi. Pole inachonyota. Ile inasaidia kukausha kidonda. Unamaanishaje kwa lazima uende? Naondoka. Una haki ya kuongea wala usimeze kitu. Ila huu ujumbe sio kwangu mimi, ni wa bwana wako. Aileen, naomba tupate kahawa pamoja basi. Tulikubaliana mimi niwe mamake Kaira tu. Ila siku hadi siku naona majukumu yanazidi kuongezeka. Ameanza kazi hapa ofisini kama dereva wake Bihandi. Unajua tatizo nini? Sijui kwa ndani. Ila inawezekana Suna anasumbuliwa na hilo pia. Kuna nyakati lazima useme uongo. Ila uongo wetu ndio jela zetu.